ya thirikari Iria Kihoto Kiao. Sisi atuoni atusherekei pamoja na Wakenya wengine, maana hapa Loldaiga kumekuwa kama si Kenya tosha. Tumebaki kukabiri mabebe zetu walikabiri miaka 60 ambayo imepita, na sasa imefika wakati wa kusema enough. Hatuwezi koja kuendelea kuona wakipiga zoezi katika hii milima ya Loldaiga na pesa yetu. That on 30th, we are going to have a peaceful procession from Uhuru to British High Commission offices in Nairobi. And we are coming to Nairobi and we want to present our petition because the king has refused to come to Laikipia, where victims in thousands are and where his soldiers are, because he fears. He knows the ground is hostile. Huyu Murage Gitonga ndio walikuwa watu wa kwanza kuanzia hiyo mambo ya moto. Wakati wao wazungu walishoma hiyo forest, wakakuwa walianza kuchikwa na ugonjwa, na baba yangu akasiu, na wakati asidiwa mimi ndio nilikuwa nakaa nyumbani na yeye mara mingi nikamshikilia, na wakati aliweza na akaenda, mimi ndio nikaja hapo kwa hiyo session yalikuwa kwa hiyo committee, na bado tumejaribu kusukuma hii kesi. Nilianza na wao, nilianza na wakati baba yangu alikufa, na wakati baba yangu alikuwa mgonjwa tuliteseka sana kama familia. Ile report wamerudisha ni ya drainage ya kusema irudiwe tena form hizi, na tukachidwa ni kwa nini, kwa sababu Iglc haikuarika mzungu kwenda kwao, walimlipa pesa na akahama akaenda, lakini sisi wanatuingilia sana, manake sisi ni Waafrika. Wakati hii mambo ili fekti hapa Loldaiga, sisi tukuwako na wazee wengi yote hapa, kama huyu aliyotangulia mimi kuongea, watu walikufa, watu waliumia na walikufa. Lakini wazungu kama vile ilinenwa leo kwa ile hema, ya kwamba wazungu walilipa mwenye shamba akaenda Ulaya. Na tugithie na mbere na ciigi meharĩria maigeranio na